Karibu sana mwana Maifa Online TV popote pale ambapo unatusikiliza, nami nikukaribisha sana. Kama ndio kwanza unaitazama Maifa Online TV, hakikisha una subscribe ili niendelee kukusogezea kwa undani zaidi taarifa mbalimbali ambazo ni za kimichezo. Kubwa na zaidi ambalo linazungumzwa kwa hivi sasa ni sakata la Young Africans, wao wakiwa na mashinikizo kadha wa kadha ambayo wameyaweka mezani. Wanashinikiza bodi ya ligi kuhakikisha inatoa maamuzi ambayo ni sahihi kuhusiana na mchezo wa dabi. Mchezo ambao umegonga kweli kweli vichwa vya watu, kila mmoja akitoa maoni yake, kila mmoja akizungumza ya kwake. Sasa ni wakati wa kukujuza kila ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kuhusiana na sakata hili. Sakata ambalo kila kukicha mambo mapya yanaibuka. Kila tukilala, kila tukiamka jambo jipya linaibuka, na mambo mengi ambayo yanaendelea ni yanazungumzika na mashabiki katika nyanja tofauti tofauti wameendelea kuzungumza ya kwao, lakini pia viongozi wameendelea kuzungumza ya kwao. Tumeona kauli mbalimbali ambazo zimetoka kwa viongozi wa shirikisho kama Wallace Karia ambaye yeye ni rais wa TFF. Alitoa kauli ambazo zilileta taharuki kwa namna moja ama nyingine. Kila mmoja akawa anazungumza kwake na kila mmoja akawa ana maoni yake tofauti. Wanasema ni maoni mseto. Baadhi yao wakisupport, lakini baadhi yao wakipinga vikali kweli kweli kuhusiana na kauli za rais wa shirikisho. Lakini tulimuona Kalimbo Imanda ambaye naye alitoka wazi akazungumza, lakini mara baada ya kuzungumza kauli zikaja na utata kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo kila mmoja alipokea. Lakini tumeona maandiko mbalimbali ambayo yameendelea kuandikwa na watu tofauti tofauti, viongozi, lakini pia wakiwemo mashabiki, lakini mashinikizo kwenye magrupu ya WhatsApp na mambo kadha wa kadha ambayo yameendelea katika sakata hili. Nikujuze sasa kuhusiana na sakata hili na namna ambavyo linaendelea. Kabla sijakujuza, hakikisha una subscribe, una like na kucomment katika kile ambacho tumeendelea kukiweka katika YouTube channel yetu ya Maifa Online TV. Mshutue na mwenzako aweze kufahamu zaidi kuhusiana na Maifa Online TV. Karibu sana nikujuze kuhusiana na sakata hili. Sakata hili limeendelea kupamba moto katika maeneo tofauti tofauti kwa namna ambavyo kila mmoja amekuwa akilipokea, lakini pia matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika ofisi mbalimbali. Nikukumbushe siku chache zilizopita kulikuwa na kikao cha bodi ya ligi ambao walikaa kizungumza masuala yao kadhaa ambayo yanaendelea katika kikao ambayo yaliendelea katika kikao hicho, lakini pia kuzungumza masuala kadhaa ya management. Licha ya kwamba wengi wamekuwa wakiulizana vipi kikao hicho, nini kimelenga, ni kitu gani kitazungumziwa zaidi, ni kitu gani kitaendelea katika kikao hicho, lakini nimemsikia ama nimemnukuu Steven Mguto akieleza namna ambavyo kikao hicho kimefanyikiwa. Nimemnukuu Mguto akieleza namna ambavyo kikao hicho kimefanyika, lakini kikao akikuwa na mazungumzo zaidi kuhusiana na sakata la dabi. Lakini kukumbusha mpaka hivi sasa zimekwisha pita siku zaidi ya 10 na toka dabi iahirishwe, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya kikosi cha Young Africans, ambapo Young Africans walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Na mpaka hivi sasa mpango wa kuweka ama wa kupangia tarehe ya dabi upo kama ambavyo bodi ya ligi wao wenyewe walieleza, lakini mpaka hivi sasa tarehe bado haijapangwa ya kucheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba na Yanga. Tusubiri tuweze kuona wao wataibuka na yapi, lakini wao bodi ya ligi wakiwa wanasema mchezo upo, bado mashinikizo yameendelea kutoka pembe zote za Tanzania, ikiwa ni mashabiki mbalimbali wakiendelea kushinikiza kutocheza mchezo wao wa dabi tofauti na ile tarehe ambayo ilipangwa, kutokana na bodi ya ligi kutoa sababu ambazo ni dhaifu kwa upande wao. Na tumeona wazee kutoka Dodoma walitoka wazi wakazungumza, lakini pia tuliona wazee kutoka Dar es Salaam nao walizungumza. Komoa ni wazee kutoka Zanzibar ambao nao walitoa maoni yao na kushinikiza kutocheza mchezo huo, huku akiwa anahitaji
Wallace Karia kujiudhuru, ambaye yeye ni rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania. Lakini pia tulimuona Haji Sande Manara, mojawapo ya msemaji ambaye amehudumu katika vilabu vyote viwili, Simba pamoja na Yanga, akitupa nyundo zake, naye akimueleza Wallace Karia kuhakikisha anachutama kwa kila ambacho alikifanya, lakini na akishinikiza kuomba radhi, lakini pia kung'atuka katika madaraka ambayo anayakalia kwa hivi sasa, kutokana na yeye alisema kwamba amelewa madaraka. Kwa hiyo ni mambo tofauti ambayo yameendelea kuzungumzwa, lakini pia licha ya hao tumeona pia wazee kule Mbeya nao wamezungumza ya kwao, huku pande nyingi za Tanzania zikiwa zinazungumza mambo tofauti kuhusiana na mchezo huu wa dabi. Mashabiki kutoka pande zote za Tanzania, kila mmoja akiwa anauliza kuhusiana na mchezo wa dabi, unachezwa lini, lakini bado TFF bodi ya ligi hawajapanga tarehe rasmi ya mchezo huu kuchezwa. Kutokana na vikao hivi mbalimbali ambavyo vimeendelea kusheheni katika maeneo mbalimbali, hii inatoa taswira ni namna gani bodi ya ligi pia wanatakiwa kulivalia njuga ili swala na kuhakikisha wanalitilia manani na fuatilia jambo hili kwa undani zaidi. Licha ya kwamba yapo mambo mengi ambayo yanazungumzwa, wao bodi ya ligi wanasema bado hawajapokea taarifa ya Young Africans kupeleka kesi CAS, na zimeendelea kubaki kuwa tetesi za kupeleka kesi huko CAS, na yapo mambo mengi ambayo yanazungumza, kila mmoja akiwa anazungumza kwake kuhusiana na barua kupelekwa CAS, na inawezekana wanakuambia siku zote lisemwalo lipo. Kama alijatokea jua linakuja. Kwa hiyo inawezekana pia likawa ni jambo ambalo linakuja, ama inawezekana ni jambo ambalo tayari limekwisha fanyika, kila mmoja akiwa anaweka maoni yake kwa namna ambavyo anaona hilo jambo lina usahihi ndani yake. Lakini hatima ya jambo hili ni ipi? Hili ni swali ambalo limekuwa likigonga zaidi kwenye vichwa vya watu. Hatima ya jambo hili, bodi ya ligi bila shaka nao bado wamelishikilia hatima ya hili jambo, kwa sababu wao ndio ambao waliamuru mchezo uweze kusitishwa. Na ukiwatazama Young Africans, kitu ambacho wanadai ni wao kupata haki yao, kwa sababu walifika uwanjani na vielelezo vyao wako navyo, na bado wanaeleza namna ambavyo sababu za kuahirisha mchezo huu bado ni dhaifu. Kwa hiyo bodi ya ligi, jambo kubwa zaidi ambalo wanatakiwa kufanya ni kutoa uamuzi ambao utawafeva wote, kuwafeva Simba ama kuwafeva Yanga ambao bado wanapambania hili jambo, na inategemea sasa huo uamuzi wa kuwafeva hawa wote utakuwa ni upi, kwa sababu bado ni kazi kubwa zaidi ambayo ili kuwaridhisha wote wawili. Yaani utafanya nini ambacho kitawaridhisha wote wawili? Yaani ni jambo ambalo linahitaji akili kubwa, akili ya ziada, lakini ni jambo ambalo linahitaji tafakuri ya hali ya juu ili kuhakikisha wote hawa wanakaa katika sehemu ambayo itakuwa ni ya kuridhisha. Wote hawa wanakaa katika sehemu ambayo itakuwa ni ya kuwafanya wote waridhike na hiki ambacho kinaendelea. Sakata hili bila shaka mwisho wake utakuwa ni wa kushangaza kweli kweli. Na unatafakarisha, inawezekana nawe ukawa ni moja ya watu ambao wanatafakari nini ambacho kitaendelea. Sasa hiyo tafakuri yako nijuze kwenye comment yako ili niweze kufahamu na maoni yako ni yapi. Wewe kwa upande wako unaona sakata hili litamalizika vipi? Sakata hili limebebwa na nini? Niandikia kwenye comment yako, bila shaka nami nitaendelea kukufahamisha kila jambo ambalo linaendelea katika sakata hili. Hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu Maifa Online TV. Bado ni changa kama ambavyo mnaiona, lakini sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kuikuza channel hii. Hakikisha una subscribe, lakini pia unamtonya na mwenzako kwamba zipo taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika YouTube channel ya Maifa Online TV, ili tuendelee kuhabarishana, tuendelee kujuzana mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika uga wa kimichezo. Sharoti kwako, uwe na wakati mwema. Hakikisha unaendelea kuifuatilia Maifa Online TV.